Welcome back to Artistic Thursday. I'm your host, Mikali, and this is Life and Style. You can find us on Facebook at KTN Life and Style, on Twitter and Instagram at KTN Life underscore Style. That was Shaniqua with Janet Otieno. I hope you loved that session. But you know what? The guys who gave us a teaser are here now to entertain us for a whole segment. Are you guys ready? Yeah. Mko tayari? Yeah. Ah, yes, sir. So I give you Peace of Africa. Take it away. Oh,
sawa? Tuko umevaa microphone, tuko na insurance cover. Karibuni, njoni nyote. Welcome. Hadi naona drama imeachilia lakini ngoja niulize. Karibuni hapa, msiende huko mbali. Si over here. Kuna nyoga pa? Ati bado kumaanisha utaniogopa at some point. What are you saying? Drama iliachilia ndio ukatike. Ndio sasa. Ati? Ndio. Unasema ndio hiyo nini? What are you saying? What are you ndio hiyo? Unaitwaje? Vincent nani na ujinsi kama unafanya nini? Vincent Otieno, the dramist, the dancer, the chairman of Peace of Africa. Wewe ndio chairman? Ah, good stuff. Kumbe ndio maana tumeanzia tu hata hapa hivi. Huyo ni yako yeye na kuna wengine hapa hivi. I'm Nixon, Peace of Africa, I'm a dancer. And you've been Peace Africa for how long? Oh, it's been, I think it's 5 months now. 5 months? 5 months, yes. Ah, okay. Chairman Peace of Africa imekuwa for how long? Like 1 year, akona, 2 months. Akona microphone unezo. Mwaka moja, miezi tatu. Mwaka moja, miezi tatu? Yes. Wewe kama chairman, ilianzaje alafu mbona hata mnaita Peace of Africa? What is the agenda ya cultural group? Peace of Africa tulianza. Tuliko watatu, mabeste watatu. Wako wapi? Wako hapa? Ndiyo hawa sasa. Watu, mabeste watatu? Watatu yuko wapi? Majamaa peke yake? Ndiyo hawa sasa. Haya, So, tuliko tunapenda, si wote tunapenda tradi. Then atukua through after shule tuko tu hivyo tutakudu tuko at least tufanye kitu like to keep busy kitu at least inasaidia. Okay, so mkamu wa kudance traditional create. Dance ulikuwa ume dance ukiwa shule ama ulitaka ulipendaje ulianza kupendaje tradi? So nikiwa mdogo ilikuwa inakuja tu. Hey. Okay, so nani mwingine among the first three huyu pengine with your microphone? Una microphone sawa unaitwaje? Okay, I'm Thomas Monique. Thomas Moniki, history, ya dream yake ilianza akiwa small could dance traditional dances na ilikana yeye hadi sai. Wewe yako ilianza when? Okay, pia mimi ilianza Mike ilianza nikiwa mdogo. But mimi sikuwa into it sana, mimi nilikuwa nacheza football. So venye alikama up na hiyo idea, so nikaanza kuona nikitupoa, so ikabidi tu tumechukua. Au kwa hivyo mlikuwa mabase hata kabla hii ianze? Yeah. Ah, okay. Umetoka mtaa gani? Krokoch. Ah, coach. Ndio hapa hivi venye inaitwa. Haya, alafu member number 3 wa kwanza kujoin. Ni aje? Poa. Kwa fiti? Naona unaji. Imeandikwa nini? Naji activate. Ndio hiyo. Mbona mlikaa pamoja mkadecide kuita Peace of Africa? First of all, mimi naitwa Sarah Sumundi. Hii ni kitu nimeanza kufanya nikiwa mdonye. Alafu ndio hiyo jina tukuja nayo Peace of Africa. Our aim ilikuwa ni kumobilize youth mtaani. Tukam na nini moja, agenda moja. Since kulikuwa na vitu kama violence, maboy kunini, ukabila. Saa nia yetu ilikuwa ni kuleta hiyo jina peace. To mobilize vijana, tukae pamoja, tujue sisi ni kitu kimoja. Absolutely. Alafu, kuna kitu interesting about your jina. See Peace Kenya, see Peace Coach, una get? Yeah. Ni Peace Africa, kumaanisha vision ya hii group ni more than hapa. Ni bigi. Ni Africa as a whole. Yeah. Maybe chairman uza tuambia mbona Africa? Mbona uli decide kuenda global kuliko? Kuna jona smangas, yo charities, juu yanzia nyumbani. But uli ona vision ya Africa yote. Tulikuwa tuna think big. Tulikuwa taka ikuwe tu, vile tumeamua hivi tuanzie hapa. Tulikuwa taka tuende ikuwe. Ni vile tungeweza kuiandika Peace of World. But ingewezekana ungeweza. Okay. Nataka kuongea na mdemu mmoja. Patie mdemu yote tu unataka. Yule kuna mic. Ah. Nani yako na mic? Ana mic. Msimwekelele. Unaitwaje? Naitwa Sharon. Sharon, uli join when? It's been 3 months, sai. 3 months. Yeah. Did you want to dance from the word go? Ama ilikuwa tu wanta kupass time, ama ni kitu tu ni hobby? Okay, iko kwa familia. Dancing iko kwa familia in as much. Haikuwa traditional, nilianza na modern. Okay. So kwanza na modern, nili feel like modern, I need fit as me. Maudi ni nini yakona hizo? Azikuchangamisha. Okay, zinanichangamisha ni mtaa. Tumezoea ni mtaa. Okay. Mtaa lazima tu. Lakini something different. Yeah, something different. And nika feel like I have to be here. Okay. So, because awa ni majirani zetu. Okay, tunaishi around. Okay. Si mbali sana. So, nika feel
kukaa tu home kufanya nothing, better ningie huku I do something, because ni hard sana kupata kijana ako 20 years ikipanda ki do such kind of a thing. So mimi naka feel I have to be here. I just had that calling. Absolutely. So I joined. Sawa sawa. Nataka tu dance tena tusiongee sana. Sikopa kujibamba. Yeah. Haya sasa. Mkuna dance kama 55 zetu. Yeah. 55. Thank you.
you to me. You have very interesting dances. Choreography yenu iko juu sana. Naweza taka kujua nani ana taking nani ako in charge. Dance jonge. Angala shetu. Angala shetu. Huyo ndio choreographer. Ah, sawa sawa. Choreography yako nini na inspire anga hizi moves? Kwa sababu nikiangalia kuna tu moves twingine pia ukiangalia kwa modern dance pia tuko lakini there's a lot of traditional as well. Niko kwa tu unique. Utanijibu tu hivyo yani, cheki mpe. Okay, so. Unakuja kushow off, niambie. Ni idea yangu kuwa na hizo moves ni kuna kongana modern venye umesema na traditional. Mm-hmm. So, niliona afadhali uchukue zingine ukiziweka kwa traditional, it looks something different now others. Ah, okay. Alafu nikiuliza, hii ndio group yote chairman? Hii ndio tuko hivi? Group ni kubwa, wasikao ngapi hivi? About 20 people. And then is it just dance ama kuna arts zingine mnafanyanga? Pengine kuna maakta hapa, pengine kuna wasi wa poetry. Ebu, mine taka mde, uya kwa kando yako, ebu nipatie. Nini zingine ziko part of Peace of Africa? Peace of Africa. Microphone yake hapa hivi, alafu jintroduce. Okay, naitwa Elizabeth Achieng. Peace of Africa iko na vitu mob sana. Apart from kudance peke yake, kuna day specific huwa tumeset ya kutalk na my youths. Then, mostly time yenye tunatalk, tunadiscuss more about hizi masickness. Kama last time, tulidiscuss about gonorrhea. Okay. So, mnaletanga wase wengine wakuje waongeleshe ama nyinyi mnafanya research kama Peace of Africa, mnaenda na hiyo information kwa my youth? Yeah, kila mtu anapeongo nini part yake na time yake, anadu research. Then tunakuja, tunadiscuss. So najua uongo hizi kwa sekana. Ni kweli. Haya, patio demu mwingine kwa your side. Jintroduce. Naitwa Anwirimo. Hi. I'm a traditional dancer, a percussionist. Nimekuwa na pale kwa drums. After ule msia mingi ya kukatika. Apart from dance, tuko na vitu mob. Tunaendanga kwa mashule, tunafunza watu hii. Kama ni kuenda fest, tunaenda pia uni, tunafunza dance. Alafu naenda fest. Kuna kitu ingine chairman alikuwa ananionyesha, kuna hizo beads pia. Ama nini ulikuwa unamaanisha chairman? Mnatengeneza ngapi hizo? Si ni show basi, ni kiwairimu. Tunazitengeneza pia. Mm-hmm. Yeah, then tukienda kasho, tuna exhibit then. Mnauza mna make do kidogo ya group. Do, then tunajisupport nayo. At the same time tuna buy vitu za group kama okay. Costume. Viatu, drums, vitu kama hizo. Mnakapoa sana. Nipenda costumes zenu. Ay, alafu nyimbo. Tupatie soloist microphone. Akona yake. Unaenda? Cheki, niko hapa hivi. So, hizo wimbo zenye, kuna wimbo kuna lead tu saizi and it was about Africa, tupendane, vitu kama hizo, Kenya. Hizo songs ni wuna come up nazo ama kama group mna come up nazo. Alafu jintroduce pia. Okay, kwa majina naitwa Beatrice. Mi ni dancer kwa Peace of Africa. Izo wimbo, at least nimeimba wimbo ya kunini wa Kenya, sino? Sai Kenya kuna kabila mob sana. Tumetengana, so at least tukimbe hiyo kitu kwa crown ya watu, wana inawamikia sense. Yeah, inawamikia. We, utaingia uko chini ya drum. Alright, so kama wasi wanajisikia kujoin, mna kuanga based coach, coach wapi kama ni coach na pia social media pages kuna ndangaji ili watu kama watakuja na makuwa invite events. So kitaka tu unaweza kupata Facebook jita Peace of Africa Cultural Group kuna page. Microphone, mpatia microphone, I think tulikunyanganya ile ingine. Okay, unaweza kupata Facebook kuna page yetu. Karibu. Peace of Africa mm-hmm. Cultural Crew. Nizani ni huko, tukuna namba za simu. Cheki chairman, hii microphone inafaa. Hivyo, asante. Okay, tukuna namba za simu, unaweza tupata kwa simu. Tuambie hiyo namba. 0791-649-681. Okay. Ama 0707-043256. Great. Alafu, tizi mnafanyia ngapi? Kwa sababu ni kitu ya kama kila siku hivi. Tuko coach? Coach wapi? Coach saa. Gomongo. Tuko place inaitwa Gomongo. Okay. So tuna training yanga kuna ole tumekuwa pali. Namshukuru
kuna organization inaitwa Ayera Initiative. Amenisaidia na all. So from Tuesday, Wednesday and Thursday, si utrenia huko chini, hapo Gomongo. Kili zatu Ayera Initiative utaletua huko. On Friday and Saturday, natreni baba dogo. Okay. Bega kwa bega. Ah, okay. Tuwepo space huko na Daniel, Onyango, Upraisers. Tuwepo huko space, so Friday na Saturday tuko huko. Okay. From that's 3. Out. From 3 p.m. To 6. Okay. Sawa sawa, asanteni sana kwa kukuja. Nimeanza kuongea kaya ya menotice. Menotice. Anyway, thank you guys for coming through. Mnatupeleka break na dance ingine moja. Sini sawa? Aya, sasa sawa. We're taking a very short commercial break. When you come back, we've got so much more for you. This is Artistic Thursday. Take it away, guys. Patia microphone yangu kabla ikue sticks za drum.